This is Kapi Music. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ebwana, kama ilivyo kawaida, karibu katika channel yetu ya YouTube hii. Naitwa Peter Senyota Desekepi. Kama ambavyo ulishawahi kufuatilia series mbalimbali ambavyo nilishawahi kutoa tutorials mbalimbali kuhusu mixing. Lakini pia nilikuwa natoa plugins mbalimbali ambazo zilikuwa zinawasaidia producers mbalimbali ambao walikuwa wanaanza kuingia kwenye fani hii. Sasa leo hii niko na kitu tofauti kabisa ambacho naamini kila mtu atakipenda, kutokana na watu wengi waliniomba kwamba wanahitaji kujua jinsi gani ya kumix vocal lakini kwenye njia tofauti. Mfano, mwanzo tulikuwa kwenye tutorials mbalimbali ambazo zilipita, nilielekeza jinsi ya kumix vocal kwa kutumia Isotope Nectar, ambayo nashukuru Mungu ilienda sana, na nashukuru watu wengi walinipigia simu vile vile ambavyo walikuwa wanahitaji kujua elimu zaidi na zaidi jinsi gani ya kuendeleza sanaa yao hii. Sasa leo tuko na kitu tofauti kidogo ambacho tulisema kwamba nili introduce hapo mwanzo kwamba nitakuja na vitu vingine tofauti kabisa. Moja ya kitu tofauti ambacho nimewaletea ni hiki. Leo nitakuwa na producer ambaye wengi wenu mnamfahamu, ni producer ambaye ameshafanya kazi mbalimbali ambazo zilisha hit hapa Tanzania, ikiwemo wimbo wa Diamond Yena Yena, nyimbo za Richi Mavoko, nyimbo za Alikiba kipindi hicho, Chekecha Cheketua, sio nini. Yaani nikiongelea bidadi kila mtu atakuwa anamfahamu. Sasa leo nitawaletea ni jinsi gani yeye anatumia, kwanza anapenda kutumia software gani na nini vitu kama hivyo, lakini jinsi gani ana mix vocals zake na nini. Lakini hii pia ni moja ya series ambazo zitakuwa zinakujia za maproducer mbalimbali ambao wametoa hit mbalimbali hapa Bongo, za ambazo zimeenda nje ya Bongo, zimeita nje ya ndani ya Bongo na nje ya Bongo vile vile, lakini zikiwa zina sound tofauti tofauti. So tunakuwa tunapata ile kiufundi zaidi kwamba ni kitu gani kilifanyika mpaka wewe kimekufikia kwenye masikio yako, unaona kabisa kina sound vizuri, au unasikiza kwenye sabufa yako, unasikiza kwenye mziki mkubwa, unasikiza ni vitu gani nyuma vilifanyika, hasa kwa hawa maproducer ambao ndo wanachipukia, wanahitaji kujua tekniki mbalimbali ambazo zinatumika kwenye production. Basi karibu sana, nisikuchoshe sana na sana. Karibu. This is Kapi Music. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ikiwa leo tunaanza na vocals. Bwana Bidadi. Bora. Nadhani nimeshawa introduce ya maproducer au sound engineers na beatmakers ambao wanaendelea kufuatilia channel yetu. Leo hii tumewaahidi kwamba tutakuwa tunaelekeza ni jinsi gani ya kutumia compressor kwenye vocal. Sasa hii jukumu sasa ni muda wako, nikuachie sasa uweze kutuelezea ni jinsi gani kwa namna yako wewe au na kwa uwezo wako wewe unaweza kumix vocal kulingana na sikio lako. Kwa kuwa leo tunaanza na compressor hii. Ndiyo. Mara nyingi sana compressor ambayo napenda kuitumia ni ya CLA. Hii ni wave. CLA. Hii CLA, ndugu watazamaji au producers, hii ni inapatikana kwenye wave ya kwenye bando ya wave. Na nadhani kila mtu atakuwa anaifahamu. Hebu tuifungue Bidadi tuione. Na hapa hii kuna mono na stereo. Zinakuwa mono na stereo. Kwa hiyo mara nyingi napenda kwenda sana kwenye stereo. Na hii hizi vocals zote zinakuwa kwenye group. Vocals zote. Vocals kama kawaida, tusisahau zile step za mwanzo za jinsi gani ya kumix na nini. FX zile ya nani. Kwa ajili ya kuweka effect, reverb na nini. Hii nadhani nilishawahi kuelezea kwenye tutorial ambazo zilishapita. Kwa hiyo tuendelee Bidadi.
Inategemea na voko yako kwanza iko na peak kiasi gani, mtu ana punch kiasi gani, then ndo uiweze kuitumia hii kwa viwango ambavyo unavisikia kutokana na voko ya huyu msanii. Ndio. Kwa hiyo msanii wetu huyu bwana voko yake kabla ya kuweka hii compress kwanza ilikuwa ina sound hivi. Alikuwa mpole mzuri kiasi pia, kama ndege tetere kwa sauti ya kupoa. Ajuagi vitopu vijinzi kubania, vazi lake charanga Bahama kitupia. Alikuwa na sound hivyo. Kwa hiyo kwenye sikio langu mimi nimemsikia kidogo kama ameshout, hajasikilizika kwenye level ambayo msikilizaji ataweza kuenjoy msanii anachokiimba au anachotamka. Ndio. Kwa hiyo kwenye compressor yetu hii huwa naenda kwenye sehemu inaitwa imeandikwa load, then nitakuta kuna preset hizi za hii compressor. Ndio, ndio. Kwa hiyo naenda kwenye vocal. Ndio. Nikienda kwenye vocal before ya ku squeeze hizi peak reduction number, naenda kwanza kuisikiliza vocal. Lakini alikuwa compressor. Lakini kabla hatujaenda kusikiliza hiyo vocal, nikukumbushe tu ndugu mtazamaji au producer kwamba hii peak reduction ambayo anaizungumzia Bidadi, kuna baadhi ya compressor nyingine kidogo ziko tofauti. Kwenye compressor nyingine wanaita threshold, imeandikwa threshold, na pia inakuwa na details kidogo tofauti na hii CLA. Hapa imetumika kama peak reduction, lakini kwenye compressor nyingine I mean wanatumia threshold. Si ndio bwana Bidadi? Ndani kabisa, ni kabisa kabisa. Sawa, tuendelee. Kwa hiyo hapo tusikilize tukiwa tumesha select hapa kwenye hizi preset zetu, kwenye vocal, tuisikilize bila kabla tuja squeeze. Na pia vile kwa mfano ebu load hapa Bidadi. Hizi ni preset ambazo zimetengenezwa wakati wanatengeneza hii compressor kwa ajili ya kukupa muongozo. Kwa mfano kama una mix vocal, basi wamekokea preset ya vocal, kupitia hiyo unaweza ukagenerate au ukatengeneza kitu chako ambacho ni kipya. Si ndio bwana? Yes, kabisa. Basi tuendelee. Kwa hiyo kwa kuwa sisi lengo letu ni vocal, tumekuja kwenye sehemu ya vocal. Compressor yetu kama tunavyoiona hapa, tusikilize kwanza kabla ya kusqueeze hizi ikiwa vocal ndani ya compressor. Ndio. Alikuwa mpole mzuri kiasi pia, kama ndege tetere kwa sauti ya kupoa. Ajuagi vitopu vijinzi kubania, vazi lake charanga Bahama kitupia. Baada ya kusikiliza ikiwa kwenye compress, nadhani tunasikia ikiwa mwanzo tulivyo play ikiwa haina compressor. Ndio. Na sasa hizi tumeplay ikiwa na compress, nadhani utofauti tumeuona. Sasa kwa sikio langu mimi nilivyosikia, nimemsikia mjomba kama kidogo ana shout. Hii nayo ni kutokana labda na mwimbaji mwenyewe au aina ya mic na jinsi alivyokaa nayo karibu. Ndio. Ushanielewa. Sometimes mtu anaweza kaimba kwa punch kubwa, mic akawa iko karibu nayo sana, lakini akawa iko ndani ya feeling. Okay. Ndio maana hata zimetolewa hizi compress ili kurahisisha pia. Ili kurahisisha hilo jambo. Kwa hiyo kwa alivyosikia mjomba kidogo ka shout, kwa hiyo najaribu kupick reduction hapa. Okay. Huku nikiwa nasikiliza, then pale nitakapoona iko sahihi, nadhani nitakapotua kwenye namba, voko hii itakuwa imeniruhusu kwenye namba hiyo. Sio kwamba kila namba basi ndio tuishike hiyo kama ni 5 au 6 au pointi ngapi hapa. Okay. Hapa Abidadi anamaanisha kwamba wakati anafanya ili hii compression anafanya kulingana na sauti ambavyo anaisikia yeye na sikio lake. Umeona? Yeah. Unajua mambo ya sauti yanatofautiana. I mean input ya sauti inatofautiana kulingana na ni kitu gani kiliingiza. Unajua hata mic pia zinatofautiana. Kuna mic nyingine zina quality nzuri, mic nyingine zina quality ya kawaida kulingana na umenua kwa
kwa pesa gani kiwango, sababu kiwango cha pesa pia kina endana na aina ya maiki. Sababu ukihitaji maiki nzuri zaidi, basi utahitaji kiwango kikubwa cha pesa, na kama kiwango chako kidogo cha pesa, basi utapata maiki ni cheap. Na pia kuna utofauti kati ya maiki ambayo ina high quality na maiki ya kawaida. Kwa hiyo viwango ambavyo vinatumika hapa ni kulingana na maiki ambayo imetumika, si ndio bidada? Kabisa. Kwa mtu usije ukakariri ukasema kwa sababu sisi tumetumia hapa reduction kiasi kadhaa, basi na wewe ukaweka huko ukaikosa hii toni ukalalamika. Na hii ndo shida ambayo inakuta sana watu wengi wa ambao wanasoma YouTube tutorial, hata sisi ambao tulisoma kipindi hicho. Yeah. Yaani tukutana na changamoto hiyo kushikilia point kama unashika kwa sababu pale imewekwa sita, basi na wewe uweke sita. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu. Wengine wanangoneza vipi wale sasa? Kama sita. Kama sita mbona sisi huku hatupati? Kwa hiyo inatokana na aina gani ya kifaa unatumia na kiwango chake na ubora wake pia. Tuendelea bidadi. Sawa, ngoja tu play tukio tunasikiliza huku tuna na reduction. Ndio. Alikuwa mpole mzuri kiasi pia, kama ndege tetere kwa sauti ya kupoa. Ajuagi vitopu vijinzi kubania, vazi lake charanga Bahama kitupia. Kwa ninavyomsikia hapa, kabla hata sijamzidisha sauti, ni kwa sababu lengo la kuzidisha sauti ni kumix vocal na beat. Ndio. Kwa time hii hapo, kwa kuwa ni vocal tupu, siwezi kujua beat yangu itakuwa na sauti kuitika vocal. Ina sauti kiasi gani? Ina sauti kiasi gani? Kwa hiyo kwa leo tunajifunza tu hii compress. Kwa hiyo nisha reduction hapa nimepata 6 hii point kama na 22 hivi. Yeah. Kwa hiyo nakuja kuplay vocal yangu ikiwa ndani ya beat. Ndani ya beat. Ili nijue na gain, naongeza vocal kiasi gani au napunguza beat. Unapunguza, ndio. Alikuwa mpole mzuri kiasi pia, kama ndege tetere kwa sauti ya kupoa. Ajuagi vitopu vijinzi kubania, vazi lake charanga Bahama kitupia. Kwa sikio langu mimi hapa linaniambia hapa niongeze kidogo gain. Ya vocal hii. Na tunaongeza gain kwa sababu gani? Tunaongeza kwa sababu nasikia sauti ya mziki iko juu kidogo kuliko hii vocal. Kwa hiyo najaribu kuongeza sauti ya vocal ili nione ni kidogo tu, so kwamba naongeza sana. Ndio. Kutokana na beat nao lisikia. Labda hapa kwenye 5.65 tuone. Ndio. Alikuwa mpole mzuri kiasi pia, kama ndege tetere kwa sauti ya kupoa. Ajuagi vitopu vijinzi kubania, vazi lake charanga Bahama kitupia. Hapo naona usawa uko sawa sawa, ila tu nilichokuwa nazingatia ndio nihakikishe hata kama nitaboost vocal hapa pembeni kuna hii taa hapa. Yaani nihakikishe isiwake nyekundu. Hiyo taa ikiwaka nyekundu inakuwa ni nini labda bidadi? Hii taa ikiwaka nyekundu inakuwa umepitiliza viwango. Over compression. Ani viwango vya sauti vimepitiliza, ni nyekundu, danger, hatari. Danger zone. Kwa hiyo hii haitajiki iwake. Na labda ikiwa ikishakuwa nyekundu hapo, tatizo lake linakuja kuwa nini baadaye, labda kwenye mixing yako au kwenye nini? Hapo ni vocal tu itakuwa iko ina either utakuwa umeiminya sana au either itakuwa chafu. Unajua ile inasikika uchafu kwenye mziki upate ile usikivu mzuri ambao unauhitaji. Hebu mimi ningependa tuipeleke mpaka tuisikie pale. Ndugu ambao maproducer ambao wanafuatilia hii kipindi nao wajifunze na waone pia.
na pia aone kwa kuangalia, I mean asikie, lakini pia na aone ni jinsi gani vocal inavyokuwa chafu au inakuwa vipi. Alikuwa mpole mzuri kiasi pia, kama ndege tetere kwa sauti ya kupoa. Basi. Mwana unaweza kaa pia studio kwa mkono usikia muziki uko juu lakini hii inawaka. Eh, kweli. Eh, wewe ukajidanganya ukajua labda vocal ndio iko chini, lakini kumbe ni ni ile umepitiliza kiwango cha muziki ambacho kinatakiwa kusikike kwenye usikivu ambao unatakiwa kabisa. Basi tuendelee bwana Bidadi. Ah, lakini vile vile pia hii compressor hii aina compressor hii CLA huwa kuna nadhani tunaona hapa kuna sauti kama utakuwa unaisikia na kama mgurumo wa radio vile ndio kama station una switch off hapa. Kama tulivyosikia analogi na digital. Analogi na digital ya. Kwa hiyo hapa nikifungua hivyo nadhani unasikia. Hiyo ni analogi. Sasa, sasa tukirudi kwenye off hiyo inakuwa tuna zima ile inakuwa ni digital. Ni compression ya kisasa hivi wanasema. Kabisa. Hiyo ni somo lake hilo tutalitafutia siku nalo tutakuja tutalizungumzia zaidi. Sasa. Ndiyo, sasa tunaweza tukaisikiza hapo Bidadi. Lakini pia vile vile ningependa pia mtazamaji wangu ajue kwenye hii CLA kabla hauja compress ilikuwa inapiki kiasi gani kwenye mita na baada ya kucompress umecompress kwa kiwango gani inapiki vipi. Nadhani pia itamsaidia hata yeye pia kujua ni kwa namna gani anaweza akacompress. Sasa hapa nadhani tutoe kabla haja compress. Hapa ilikuwa ni 6.25. Ndio. Kwa tuitoe. Iwe ile default ile ambayo tunaweza tukaload hapo ambayo ni preset ya Vox. Preset na huku kabla tuja gain pia. Ndio. Hii 5.67 turudishe pale kwenye 5. To play tuone mita yetu inapiki mpaka inapiki kwenye namba ngapi. Alikuwa mpole mzuri kiasi pia, kama ndege tetere kwa sauti ya kupoa. Ajuagi vitopu vijinzi kubania, vazi lake charanga Bahama kitupia. Kwa tumuona inavyopiki hapa ni kwenye tatu mpaka mbili. Mpaka mbili. Tatu mbili. Kwa hiyo sasa ina maana kwenye peak reduction yetu au threshold yetu itatuonyesha sasa kwamba ni kiwango gani ambacho tumetumia kucompress, si ndio? Yeah. Hebu turudishe ile ambayo tulicompress ya mwisho tu. Ilikuwa ni 6.25. Na huko ilikuwa 5.8. Afika kwenye 6 kama ilikuwa. Sasa tuisikilize, alafu kama uta adjust wakati tunaisikiliza. Alikuwa mpole mzuri kiasi pia, kama ndege tetere kwa sauti ya kupoa. Ajuagi vitopu vijinzi kubania, vazi lake charanga Bahama kitupia. Alikuwa mpole mzuri kiasi pia, kama ndege tetere kwa sauti ya kupoa. Ajuagi vitopu vijinzi kubania, vazi lake charanga Bahama kitupia. Kwa hiyo hapa sauti ya mwimbaji na mziki. Ndiyo. Kwa sikio langu navyosikia kwa namba hizi hapa 6.27 na hapa 5.64. Kwa hiyo kwa sikio langu naona vimemechi. Yeah. Labda una kitu gani cha ziada ambacho unaweza ukamuongezea mtu ambaye anajifunza compressor? Yaani kupitia hiki kitu ambacho amejifunza hapa. Kwa hivi ninavyo seti kutokana na vocal, kwa sababu huo ndio mwanzo waga naanza hivi, kuna
effect nyingine na nyingine na nyingine na nyingine, ila kwa kupitia hii compress waga hivi hichi nilicho kifanya hapa huwa ndo safari yangu ya kuedit ya mwanzo kabisa ndio imeanza. Kwa hiyo hapa ndo waga naishia. Ina maana hizi ni process za mwanzo kabisa. Mwanzo kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo ya kutumia compressor, sasa ni kitu gani ambacho unafuata? Baada ya compress kwanza nahakikisha nasikiliza vocal yangu kwanza, je imejaa kwenye viwango ninavyohitaji. Alikuwa mpole bila biti hiyo hapo. Bila biti. Alikuwa mpole mzuri kiasi pia. Kama ndege tetere kwa sauti ya kupoa. Basi nikishajua imejaa. Tendo linalofuata ni kuikiu. Lakini kwa kuwa leo tuna tuko katika mambo ya kucompress. Ndio. Ni vyema zaidi tungewaachia hapa kwenye kucompress ili ndugu zetu tusio hapa vitu vingi sana kwa wakati mmoja, vichwa vya uenda vikapasuka bure. Mimi naamini kwa ili somo la compressor leo itakuwa majifunza vitu vingi sana, lakini kipindi ambacho kinafuata tutaingia kwenye EQ, kwamba ni jinsi gani ya bidadi ana EQ vocal zake. Umeona? Nia kubwa ni kujifunza, lakini pia sio kama sio kujifunza basi yaamini kama unajua basi unaongeza ujuzi kabisa. Kwa sababu nia ni kusogeza sanaa yetu ifike mbali, lakini pia ni kuongeza ili teknolojia yetu izidi kufika mbali zaidi. Basi mimi niseme mpaka sasa hivi hatuna la ziada, lakini ningependa pia tujue tusikilize mara mwisho kabla hatujaagana tofauti kati ya I mean biti ikiwa ina vocal bila compressor na biti ikiwa na vocal na compressor. Alafu ikiwa tunajiandaa kuingia kwenye kipindi kingine kinachofuata ambapo ni EQ. Asanteni. Hapo tuna play biti na vocal ikiwa haina compressor hii. Huo tunamsikiliza hivi ndio tutajibu ndani. Alikuwa mpole mzuri kiasi pia. Kama ndege tetere kwa sauti ya kupoa. Ajuagi vituku vijinzi kubania. Fazi lake charanga Bahama kitupia. Hapo kukiwa hakuna compressor. Hapo hakuna compressor. Sasa tuwashe compressor tuone tunasikia vipi. On the beat. Alikuwa mpole mzuri kiasi pia. Kama ndege tetere kwa sauti ya kupoa. Ajuagi vituku vijinzi kubania. Vazi lake charanga Bahama kitupia. Ebana, natumaini kwamba kipindi chetu cha leo utakuwa umekienjoy vizuri kabisa yani. Kwa sababu niliahidi kwamba kwenye season hii nitakuja na kitu tofauti kidogo, ndio maana watu wengi walikuwa wanasema nilikuwa kimya na nini na nini. Lakini tutakuwa nakuletea vitu tofauti. Kwa mfano hiki cha leo Abidadi ameelezea kuhusu compressor, lakini kipindi kinachofuata mwenyewe ametuahidi kwamba tunaingia kwenye EQ au equalizer. Kwa mimi naamini kwamba kwenye hiki umejifunza kitu, lakini kwenye kipindi ambacho kinakuja utajifunza kitu kingine kizuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Na pia nitakuwa najitahidi kukuletea kitu kizuri, kizuri, kizuri na kizuri. Kikubwa zaidi kwanza usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube hapo, lakini pia weka comment yako kwamba kipindi hiki umekionaje au kitu gani tuongeze, kitu gani unaona kwamba tukiboresha basi kinaweza kikafanya mzidi mpate maarifa mazuri, lakini pia vile vile sanaa yetu izidi kusonga mbele, lakini kwenye ubora ambao unahitajika kimataifa na kwenye viwango ambavyo ni vya high grade. Basi niwashukuru tu kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki
Nyuma ya kamera alikuwa Onesfori Ndeu, kwa jina la sanaa anajulikana kama Reina, lakini vile vile bwana DOD kwenye masuala ya light, lakini pia na editing, na Bidadi kama mgeni wetu, lakini pia ni sound engineer ambaye tulikuwa naye kwenye kipindi chetu hiki. Mimi Peter Senyota wa kukuongozea kipindi hiki kama kawaida. Usikose vipindi vinavyofuata. Bye bye. This is Kepi Music. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.